Nipi kaka. Kwa sana. Eh, na haka kitu kwani umenunua kampi ama nikale kale. Sasa tena umundaka unichunguze tena hii. Sasa unakaa hivi bana kwa nduzi kuliko ukae hata hivi ni kama wewe umekuja kuniona ama nduzi. Uko aje lakini mimi niko poa. Mbona unakaa ni kama umenyeshe? Unaongea ni kama umelala hivi. Ah, si mimi niko fiti juu hadi leo unajua ni mama mwenyewe leo amenipigia simu. Sema uko fimbi titi. Hakuna ah wewe acha mchezo bwana. Unajua leo ni mama mwenyewe amenipigia simu. Sasa hata leo mimi sijashughulika. Mwenyewe leo amenipigia tu simu na ngoja tu akuje. Ule mkono ama ule mkono. Kwani unajua mgani? Si mimi najua ile mwingine. Wewe kani hadi bana na hata mimi niende hivyo nichukue hata mayai hapo kwa duka. Alafu nirudi hivi eh. Si twende ama twendanishe? Ai. Sawa tu haina shida. Lakini mimi siwezi kupata. Hata wewe enda juu kufanya mambo fulani. Eh. Sawa acha mimi nifike nichukue mayai. Alafu ndio nirudi hata nimfurahie kwa hata mayai na mkate alafu tujue ni aje. Si ndio? Toka.
toka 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 hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu venye huko. Sasa kunono jinga kuna nayo mimi na yeye. Ona sasa. Eh? Hivyo hivyo tu venye huko. Yaani wewe ngoja. Wewe hapo mtu anafanyaga mimi na hakuna sikuja kwa huko. Nilimwona last time. Huko bwana mtoa wapi? Mimi sijao hebu nikwambie. Yaani mara ngapi bwana muona? Ona. Bwana jua wewe kile mara ngapi? Ona. Ona msipewe. Ona. Bwana pesa yangu ni anguka pale. Wewe cha pesa. Wewe unataka kujua vile pesa yangu maisha yako ndio hivi. Bro. Wewe watch. Wewe ndio unamalizana na wewe.